Huku siasa zikiendelea kupamba moto kaunti ya Kericho. Chama cha Jubilee kililazimika kutumia mbinu mpya ili kumpigia debe Aaron Cheruiyot dhidi ya mpinzani wake Paul Sang wa chama cha KANU. Kutokana na ushindi wa chama kipya katika uchaguzi mdogo wa udiwani uliofanyika katika kaunti ya Bomet, wanasiasa wanaunga mkono Paul Sang walikuwa hapo kuendeleza sera zao. Every year we are allocating billions and billions of money to the national government. But if you come to Bomet, there is no single project from the national government. You go to Narok, there is no single project from the national government. Tuko na 244 managing directors in the Republic of Kenya. Wangapi ni wewe? Chuma. Wewe fanyeni 244 divided by 47. Viongozi hao wamesisitiza kuwa watakuwa na mkutano mwingine mkubwa Ijumaa ili kutangaza mikakati zao zaidi ya kuikabili chama cha JAP. Now Mashinani is replacing URP in Rift Valley. All those who are in URP will now shift to Mashinani Party. Sisi tumesema tutakutana kule Ijumaa na mtaangalia na macho. Tutapiga kura Paul Sang, tutamaliza na rali moja. Aturudi mara mbili. Uchambuzi mdogo wa Kericho ulitangazwa baada ya aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Charles Keter kuteuliwa kuwa waziri wa kawi katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Martin Kosgei, KTN News, County ya Kericho.